Wengi tunafikiri kwamba ili uwe na majukumu ya kifamilia ni lazima ufikie umri mkubwa na ndio uanze kupokea majukumu na shughuli zako nyingine. Hii ni tofauti kwa mtoto mwenye umri wa miaka 10 ambaye nakuletea simulizi yake, mkazi wa Kichangani Usambara, mtaa wa Tangachai, aliyebeba jukumu kubwa la kumlea mama yake mwenye changamoto ya kutokuona. Nimetumia dakika 48 kwa mwendo wa pikipiki kutoka makao makuu ya TKFM Radio, barabara ya 3, mtaa wa Maua, hadi hapa Kichangani Usambara, mtaa wa Tangachai, anapoishi mtoto huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4 aliyejikuta akiingia katika mapambano ya maisha akiwa bado na umri mdogo. Kila siku baada ya kutoka shule hulazimika kutembea umbali mrefu wa kilomita zaidi ya 15 kuelekea mjini kuomba msaada kutoka kwa wasamaria wema ili tu aweze kupata fedha au chochote cha kumsaidia yeye na mama yake kujikimu kwa chakula na mahitaji mengine muhimu. Licha umri wake mdogo, mtoto huyu anaonyesha moyo wa uthubutu na uwajibikaji, tena akibeba matumaini ya maisha ya mama yake anayemtegemea kwa kiasi kikubwa sana. Hapa anaeleza changamoto anazokutana nazo wakati akiomba msaada kutoka kwa wananchi ili aweze kumsaidia mama yake, ikiwemo baadhi yao kumdharau. Nikienda mjini nikimfuata mtu namwambia shikamoo. Nikishamwamkia namwambia kama umejalana chochote ambapo mamangu msaidia, sema ilikuwa wapi mamako, ataweza akakufokea akakwambia ondoka zako hapa. Pamoja na ugumu wa maisha anaopitia, bado ana ndoto kubwa kwa maisha yake ya baadaye. Mtoto huyu anasema anatamani siku moja aje kuwa mwanajeshi ili aweze kuitumikia nchi pamoja na kusaidia familia yake kutoka katika hali ngumu anayoipitia. Natamani nikiwa mkubwa niwe mwanajeshi. Nikihamishwa shule nzuri nitafanya vizuri. Pia anaeleza namna moyo wake unavyoumia kila anapomuona mama yake akiwa katika hali ya kutokuona, huku akisema hali hiyo humsukuma kuongeza juhudi za kutafuta msaada kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Najisikia vibaya kwa mamangu anavyoteseka, yani kama aoni. Nikienda nikiomba toja kununua matumizi ya nyumbani kama unga, mchele, maharage, tunanunua ndo tunapika tunakula. Nilikuwa naomba tusaidie, tuache kuombaomba. Mama mzazi wa mtoto huyu, Mary Nyakia, mwenye umri wa miaka 32, anaeleza namna mtoto wake anavyojitolea kubeba jukumu la familia licha ya kuwa bado ni mwanafunzi wa darasa la 4. Anaporudi shule saa 9 anaelekea mjini, ambapo mjini ataondoka labda mpaka afike mjini na maana ni saa 11 kasoro, kwa mpaka aende kwa watu anaowafuata azunguke mpaka anapomaliza ni usiku saa 2. Wakati muda huo wa saa 2 anatakiwa awe kwa nyumbani. Brighton amekuwa na mchango mkubwa, yaani yeye ndo amekuwa kama baba yangu. Aidha, Mary anaeleza kuwa changamoto ya kutokuona ilianza baada ya kuugua maradhi yaliyosababisha uwezo wake wa kuona kuathirika, hali iliyobadilisha maisha yake pamoja na familia kwa ujumla. Chanzo cha tatizo langu la kutokuona kilisababishwa na dawa ambayo nilikunywa nikiwa naumwa na kifua, kwa hiyo kaniletea infection kwenye mwili wangu. Iliniharibu macho kwanza pamoja na mwili wote. Nilitoka vidonda kuanzia mdomoni mpaka nje ya mwili wangu. Ndipo nikauguzwa na ndugu zangu pia mpaka dakika ya mwisho wa siku nikawa naendelea vizuri. Baada ya hapo ilikuwa ni 2013. Kwa hiyo nikaenda nayo hiyo hali mpaka 2014. 2014 nikafanywa matibabu ya operesheni Msasani, Dar es Salaam, CCBRC. Baada ya hapo wakanichana jicho moja ambalo la mkono wa kulia, wakaniongeza nyama ambayo inayotoka ndani ya lips ya mdomo ya chini. Wakaniongeza kwenye jicho kwa sababu jicho lilikuwa
ina kama tundu. Kwa baada ya hapo nikafanyiwa upasuaji. Mwisho wa siku naendelea vizuri. Badala ya hapo ile hali tena nikakaa. Baada hapo ile hali ikarudi tena, ikawa macho yananiuma sana, yakaniuma sana, yakawa yanatoa machozi, yakiwa naumia, napata maumivu makali, mishipa ya kichwa ikawa inaniuma. Lakini baada ya hapo tena nikaenda na hiyo hali tena mpaka 2019. Nikaenda pelekwa Dodoma nikiwa na ndugu zangu pia wakinishika mkono pia. Nikafanyiwa tena operesheni wa macho. Kiukweli nilipitia wakati mgumu wakati nafanyiwa operesheni. Nilipata maumivu makali kwa sababu nilishonwa huku najisikia. Kutokana na maumivu yaliokuwa ni makali sana, nilipigwa hata sindano ya ganzi pia haikushika. Kwa hiyo walinifanyia operesheni hivyo hivyo. Kiukweli nilipitia mateso makali sana. Nilitamani hata kufa siku hiyo. Kwanza nikatafutiwa na miwani badala ya operesheni. Nikatafutiwa na miwani, nikapimwa macho, kaambiwa nahitajika miwani. Kwa hiyo nikapewa miwani. Badala hapo nikatumia, lakini miwani yangu baadaye ikaja ikavunjika kioo kimoja. Ikawa sivai tena miwani. Badala ya pale ikawa kuna tu miwani navaa. Huku ukiwa macho yanazidi kuniuma tena. Mara kuna vitu navisikia kwenye macho kama vinatembea. Nikimwambia mama nitazame labda kuna mchanga umeniingia au kuna kitu kimeniingia, haoni chochote. Napelekwa mpaka kwenye maombi, naombewa, lakini hamna kinachoonekana kwenye macho. Na mpaka ilipofika 2021, siku hiyo ilikuwa ni mida ya jioni, ilikuwa napika. Badala ya kupika naona mida ya jioni, naona kama macho yanafifia, naona giza. Basi nikasema ni kitu gani hiki? Basi nikaendelea kupika, lakini ile hali ikawa bado nahisi kwenye macho. Baada hapo ikaenda mpaka mida ya usiku. Ilipofika usiku nikapoteza ule uelekeo wa kuona, ikawa sioni tu na nahisi kuna mwanga tu unawaka. Kutokana na hali ngumu ya maisha unayoipitia, Mary anaomba Watanzania pamoja na Wasamaria wema kujitokeza kumsaidia ili waweze kupata matibabu, chakula na mahitaji muhimu ya kila siku, huku akitamani kuona mtoto wake anaendelea na masomo katika mazingira bora. Mimi ningependa Watanzania wanisaidie. Kwanza ni kama kuna uwezekano, kama kuna hospitali kubwa ambazo, manake nimeshaenda Msasani, Mvumi, Dodoma. Kwa hiyo kama kuna hospitali kubwa zaidi ya hizo, labda nipelekwe nikachekiwe tena, kwa sababu napata hisia za kuona mwanga. Sioni chochote ila napata hisia hapa pana mwanga, hapa pana giza. Kwa hiyo ningependa Watanzania wanisaidie kwa hilo. Alafu pia nilikuwa na wanisaidie pia nipate hata bajaji itakayoweza kunikidhi mahitaji yangu. Kama akipatikana mtu akiwa anafanyia kazi, mimi nipate hata pesa ambayo itakaweza kunikidhi mahitaji na watoto wangu. Yoyote anayenisikia aloguswa na taarifa yangu, naomba asisite kunisaidia. Mimi nimeshakuwa mlemavu wa macho kwa sababu nilizaliwa mzima, lakini ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Napenda kutaja namba zangu za simu. Namba yangu ni 0712 24 73 22. 0712 24 73 22. Mwenyekiti wa kijiji cha Kichangani, kata ya Mawezi, Masumbuko Chiwile, anaeleza jitihada mbalimbali ambazo wamezichukua kuhakikisha wanaisaidia familia hiyo ili kupunguza changamoto zinazowakabili. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kichangani, yule mama alishafika kwangu na mimi nilishafika kwake kwa ajili ya kumsaidia. Mimi binafsi yangu nilishai kumsaidia msaada mdogo mdogo sana, lakini bado haikuweza kutosha kutokana na mambo ambayo yanamkabili. Lakini vile vile nakumbuka kuna wakati tulifanya mpango, alifika hadi mtu wa ustawi wa jamii, alikuja miaka miwili mingapi iliyopita, alikuja hadi kwake kuona mazingira yale ili kuangalia jinsi gani ya kuweza kumsaidia, lakini bado nafikiri mazingira hayakuwa rafiki kwenda kusaidiwa mbele sana. Lakini sisi kama sisi, kuna baadhi ya watu wanamsaidia kumpa chochote. Hata mimi mara kwa mara nilikuwa nikipata chochote namsaidia, lakini kutokana na mahitaji yake ni makubwa, anahitaji yale pazuri, anahitaji mtoto aende shule, bado kinakuwa kitoshi. Kwa hiyo tumemsaidia kwa msaada mdogo sana, tena niseme binafsi, lakini kama kwa moyo wangu niliokuwa nao nimeweza kumsaidia kwa kiwango kidogo sana. Tunajaribu kupitia vyombo kama vya ustawi wa jamii tuangalie hizi tasafu zile kumsaidia, lakini bahati mbaya unakuta vitu kama hivi nao vinakuwa mikataba yake imeshakwisha. Kwa hiyo tunajaribu kusema tuombe tupate watu wema, yani kama nyinyi ambao mmejitokeza kuweza kupaza sauti ya ndugu yetu, dada yetu, ili aweze kusaidiwa. Kweli anapitia hali ngumu. Ukumbuke mtu amepata ulemavu akiwa tayari ana maisha yake, ameshakuwa na mtoto wake wa kwanza, wa pili na ukubwa.
Kwa hiyo utafutaji unakuwa ni mgumu, na anatakiwa watoto wasome, wale waishi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Kwa upande wetu tumejitahidi kujaribu kumpitisha sehemu mbalimbali.